Omwakono mbaba, mbaba Raila. Sisi Nyamira na Kisii tumeamua safari hii ni Raila Amolo Odinga. Asante sana. Basi, kwa kifupi ndio nikamilishe. Mimi kwangu leo ni furaha tele, kwa watu wa Nairobi, watu wa Mukuru kwa Jenga, watu wa Embakasi South. Kwanza mimi nilifika hapa wakati mulipomolewa. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza kufika hapa. Wangapi wanakumbuka hiyo? Ndugu yangu Raila Odinga, serikali ambayo tutaiunda itashikilia haki za msingi za mwananchi wa Kenya. Haki ya kuwa na makao maalum mazuri, the right to decent shelter is a guaranteed right under Constitution 2010. Kwa hivyo mimi Kalonzo Musyoka sitavumilia kusikia watu wanabomolewa manyumba yao bila kupatiwa makao mengine. Mimi hiyo ni ahadi, na najua ndugu Raila atajibu swala hilo. Naomba tu kwa kifupi tukubaliane, nchi yetu ina umuhimu mkubwa zaidi. Mimi mwenyewe nimeweka kana, akasema kwa mara ya tatu tulipokuwa Jakaranda, nikasema kwa roho safi nitamuunga Raila Odinga mkono. Na nikasema dada yangu Martha Wangari Karua, senior counsel kama mimi, serikali ambayo itakuwa na Raila na mawakili mashuhuri wawili, itazingatia msimamo wa the rule of law, independence of the judiciary, na mwananchi kupata haki yake na kukomesha ufisadi once and for all in this country. Wangapi atampigia Raila kura? Sasa nataka nione. Mimi nimerudi kucheza position 11. Mimi ndio Messi. Kipindi ni kipindi cha lala salama, si namna hiyo? Nilikuwa tu napumzika, baba alikuwa ameniweka spare. Sasa kipindi cha lala salama nitampigia ndugu Raila position number 9. Yeye atascore imendele, na Kenya hii itakuwa sawa sawa. Mungu abariki Kenya. Wangapa nasema Mungu abariki Kenya? Na pia namuunga mkono ndugu Uhuru Kenyatta. Ameonyesha anaweza, yeye hataki kufanya Raila project. Raila kwanza, kama Kalonzo amerudi, tunamwambia Uhuru apumzike, si namna hiyo? Wacha Martha Karua na Raila na Kalonzo waokoe Kenya hii kutoka kwa wafisadi. Wangapi anakubaliana na sisi? Sio marais wengi. Sikilizeni, Afrika hii imekumbwa na shida ya uongozi. Kuona kiongozi kama Uhuru Kenyatta akisema atawacha, atangatuka uongozini na kupeana kijikiti cha uongozi kwa ndugu Raila ni jambo la heshima, sio tu kwa Kenya bali Afrika nzima. Wangapi anasema tumpongeze Uhuru Kenyatta? Asanteni sana. Back to you. Nairobi oye! Nairobi oye! Ni Azimio ama Kenya kuisha? Azimio ama Kenya kuisha? Ni Azimio ama Kenya kuisha? Wangapi wanapongeza Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kwa kuungana na Raila Amolo Odinga? Hii uchaguzi zimeisha. Uchaguzi hii zimeisha. Tunasema Kenya kwanza wapi? Sasa nataka kumuita chairman wa ODM Mheshimiwa Aladwa aje aite wabunge na viongozi wa Nairobi. Anachukua, anaweka kwa Nairobi oye! Nairobi oye! Mheshimiwa Florence, kwa sababu ya saa, mtuwa kuja dakika moja, tumalize. Embakasi South oye! Sisi tunataka kusema leo ni siku kubwa sana, ya kwamba brother yangu Mheshimiwa Kalonzo amekuja tuendelee na kazi ya Azimio. Tunashukuru Mungu sana.
Ya pili tunashukuru Raila Amolo Odinga kwa kutuletea Martha Karua. Kwa hivyo sisi safari yetu imeanza, gari yetu imejaa Embakasi South. Oye, asante sana Mheshimiwa Wangoro, dakika moja. Embakasi North, hebu nione kura za baba, mkono juu, tuko salama. Mimi naitwa Wangoro Mwangi kutoka Embakasi North. Sisi tumeamua kura za baba zote Nairobi tutawekea nani? Si mnajua wale tunashindana na wao ni waporaji. Mali yetu itawekwa vizuri kwa baba, si ndio? Asanteni, Mungu awabariki. Embakasi Central, wana Embakasi South, hoi, acha nione kura ya Raila Amolo Odinga. Raundi tunasema baba lazima ingie ndani ya State House, na tunasema Nairobi ni gome ya baba. Sawa sawa. Kule wata tupatie Raila Amolo Odinga. Kwa majina naitwa Samuel Munganga Mwangi kutoka Embakasi Central. Asanteni sana. Maktosha Makadara Jubilee. Baba hoye! Baba hoye! Kwa majina naitwa Maktosha kutoka Makadara na tikiti ya Jubilee. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Orero Kibra, ribadu ya baba. Wananchi, mimi naitwa Orero kutoka Kibra. Kule tumesema kura ya baba ni 100%. Kule ni bedroom na bedrock. Tunawaomba hapa kila mtu wapigie baba. Asanteni sana. Mheshimiwa Mwogo Starehe. Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi naitwa Amos Mwago Maina, na wania kicho bunge cha Starehe. Na nasema rada ni rao. Rada ni? Rada ni? Asanteni sana na Mungu abariki. Mheshimiwa Dennis Waweru, Dagoretti South. Haya haya haya, wacha nione vigao ya mtofa. Haya vijana we! Vijana! Vijana we! Haya sasa, sisi watu wa Dagoretti tumeamua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo Odinga, na tumesema hawa wakora tunapeleka nyumbani. Sawa sawa. Mungu awabariki na Mungu awaride. Mheshimiwa Jalango Langata. Asante sana DJ, asante sana DJ. Jeshi ya baba, jeshi ya baba, jeshi ya baba. Sisi Langata tumeshaamua kuwa kura zote ni za Raila Amolo Odinga. Hivyo hivyo mufanye hapa Embakasi South. Baba alikuwa shinde saa 2 asubuhi na bwana Msioka ameingia. Sasa hata kuwe sworn in leo. Wangapi wanasema IBC wachana na hiyo babu? Jeshi ya baba! Asante sana. Mheshimiwa Edwin Sifuna, katibu mkuu. Haya haya haya, DJ asante. DJ asante. Ambia mwenzako tunataka tukue serious kidogo. Baba, hawa watu wa Nairobi wamekubali ujumbe wako, hawa wote watakupigia kura. Sisi kazi yetu ni kukukumbusha tu baba, gharama ya maisha Nairobi imelemea hawa wanaume. Hawa wanaume wanalemewa na bei ya unga baba. Bei ya mafuta imelemea hawa watu. Ukiingia ndani watafutie kazi. Hawa vijana wanasema wanataka pesa kwa mfuko na zingine kwa tenje. Sivyo ndio umesema? Namba 2 baba, mbunge hapa amezungumzia mambo ya ubomozi hapa. Hawa jamaa wanakaa kila siku wanashangaa tingatinga itakuja siku gani kuwabomolea nyumba. Tunataka waziri wa ardhi bwana Joho ako hapa. Ukiingia within 100 days watu wa Embakasi South wapatiwe title zao. Baba, tunataka utujengee zile nyumba ulisema slum upgrading, watu wetu waishi kwa amani. Hawa vijana wanataka kazi. Jambo ya mwisho baba, hapa South tunataka hawa vijana wapatiwe kazi ya garbage collection wenyewe. Chairman wa safari yuko hapa na ile deposit ya 6,000 baba. Wanasema hata ukiwapiga leo tao tatu tatu hapa haitakuwa mbaya. Haitakuwa mbaya baba. Asante sana, Mungu awabariki watu wa Embakasi Town. Mheshimiwa Bahati. Vijana oye! Vijana oye! Vijana oye! Vijana fire! Mimi naitwa Bahati, mtoto wa mama, wengine wananiita. Si mnajua MP wa Madhare ni nani?
Si mnajua MP wa Mathare ni nani? Na tarehe 9 mwezi wa 8 president ni Raila Amolo. Raila Amolo. Asante. Anita dakika moja. DJ. Viva Raila Amolo Odinga, viva! Vijana fire! Vijana fire! Kwa majina ni Anita. Baba, mimi kama msichana mdogo nilisimama kiti ya mama kaunti hapa Nairobi. Na vijana wametumwa ni kuambie, hawakunywi pombe kwa kupenda, wanakunywa pombe kwa sababu ya stress ya maisha. Vijana power, vijana power. Asante. Vijana wametumwa ni kuambie, hawaoi kwa sababu hawapendi. Siku hizi ukiambia msichana haya na kudai chips, ukiambia msichana I love you, anakuambia anataka kwenda salon. Asante. Vijana fire. Tosha. Vijana ria. Tosha. Wanasema fadhali ukose njia, lakini usikose kuoa ama kuolewa. Nawaambia fadhali ukose kuoa ama kuolewa, lakini usikose kuchagua Raila Amolo Odinga. Asante. Haya, haya. Mheshimiwa President ameniomba ya kwamba viongozi wote wanasimama viti ya Nairobi wakuje hapa, anataka kuongea na nyinyi special. Wale MPs wamezungumza. Haya, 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 nakosolewa kidogo. Team Nairobi kiongozwa na Mheshimiwa Shebesh. Waje hapa mbele Mheshimiwa Shebesh. Naambiwa ameondoka. Your Excellency Stephen Kalonzo Musyoka, I want to take this opportunity.